medicina health. Ah? Mama ambao tunacheza, vitu vingine ambao tunafanya, michezo mpe, usimlipie mtoto, mtoto kile kinachostahili shuleni. Unampatia wewe. Ndio faida ya mtoto huyu ya kesho. Kama unaweza kuchangia ngoma, kuchangia sijui vitu vidogo harusi, kuchangia sijui vitu gani, utashindaje kuchangia kwenye elimu ya mtoto wako? Mheshimiwa Magufuli amesema elimu bure. Pamoja na kuwa elimu bure, sio mtoto analetewa na chakula shuleni, jawabu la chakula ni la mzazi, jawabu la uniform, sketi, blausi, soksi, kiatu, sio la serikali, ni la kwako wewe mwenyewe. Kwani mtoto akikaa nyumbani, serikali ndio itamletea chakula? Nawaambia nyinyi wanawake na wanaume, ndio niangalie kwenye hili. Mimi sina mchezo kwenye elimu, sina mchezo. Hakuna mtu yoyote aliyefanikiwa duniani kwa kukosa elimu. Mimi ni masikini. Nani anakulisha? Si unajilisha wewe mwenyewe uko nyumbani. Lakini kila siku tunaimba umaskini. Umaskini hauwezi kuondoka kama mtoto akika ajaenda shuleni. Na unapopata matatizo kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, tafakuri wewe mwenyewe, nani anayekuja nyumbani kukusaidia? Naomba mseme Yesu ndo wanawake, semeni nani anayekuja, mtoto wa kiume anakuja, wanasema tangia basi mwanangu ule ameoa, basi ndo akanyagi. Mwanao gani wa kiume akanyagi? Wewe mkwe ndo usiseme. Lakini mtoto akija akisikia ati mama anaumwa, baba anaumwa, jamani, naomba ruhusa. Hapo hapo ndio nenda. Ukimkuta kama ndio mume wangu mimi, na yeye mwenyewe anakuja, tunaoguza wote. Wewe sana sana masara, wastani ananisaidia sana kwenye kila jambo.